ambao mmewapatia, na wanakuombeni kwa Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la kheri, Allah aweze kuwafungulia milango ya riziki, na pia kwa sadaka hii iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaingiza janna. Kama unavyowaona Alakh Nasor, na huyu anayeonekana hapa, huyu ndio mama yetu mlezi wa vijana hawa katika shule ya watoto yatima Nzega. Mama, una maoni gani katika sadaka ambayo imetolewa hapa na mengine?